Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kwa wewe unanifuatilia kwa Gideon Online TV, nipenda kukaribisha katika huduma ya Mlima Moria Ministry, ambayo huduma hii ipo chini ya mtumishi wa Mungu Gideon Mamkwe. Ni huduma inayopatikana katika mtaa wa Maili 6. Unapopakia gari kufika stendi, sema pakia gari inayoelekea Maili 6 na waambie kwamba wakushushe kwa Gideon. Ikiwa unatokea Arusha, utashuka kituo cha mashine, mkono wako wa kushoto ni kwa Gideon. Kama utakuwa hujui utaulizia na utapata kuelekezwa. Hivyo mtu wa Mungu, karibu ukae kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Chukua daftari yako na Biblia yako tukapate kujifunza neno la Mungu. Nipende pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyomweka mahali hapa, ambaye anamtumia kwa viwango vya juu, akizidi kumtumia kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya Kilimanjaro na kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja. Nipende kukaribisha sana pia unanitazama katika Gideon Online TV, uweze kutuma ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki. Usisahau kushare kwenye magrupu mbalimbali. Karibu tukajifunze neno la Mungu. Neno letu la siku ya leo, ujumbe wa neno unasema kwamba rejea upya kwa Bwana. Rejea upya kwa Bwana. Rejea upya katika kumtafuta Mungu. Rejea upya katika kutafuta uso wa Bwana. Rejea upya katika kumtaka Bwana na nguvu zake. Kwa nini urejee upya? Urejee upya kwa sababu kuna sehemu ambapo umepungua. Urejee upya kwa sababu kuna sehemu ambapo umeiacha njia kweli na kurudi nyuma. Urejee upya kwa Bwana kwa sababu kuna sehemu umepunguza zile bidii ulizokuwa nazo mwanzo, na umerudi nyuma na kutumikia miungu mingine, umerudi nyuma na kumtenda Mungu dhambi. Hivyo ujumbe wa siku leo, mtu wa Mungu, unakuambia kwamba rejea upya kwa Bwana. Rudisha tena zile bidii katika kumtafuta Mungu. Rudisha tena zile bidii katika kutafuta uso wa Bwana. Rudisha zile bidii katika kumtaka Bwana na nguvu zake. Bila kupoteza muda, tukasome neno letu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 15. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 15. Na mimi nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 15. Maandiko yanasema, lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona andiko linasema Yeshuruni alinenepa, akawanda. Ndipo akasahau Mungu aliyemfanya, akamwacha mwamba wa wokovu wake. Swali langu ambalo nataka kila mtu ajiulize majira haya ni kwamba, je, bado upo na Mungu aliyekufanya? Bado upo na Mungu aliyekufanya jinsi ulivyo? Bado upo na Mungu aliyekufanya kuwa na uzima ulionao? Bado uko na Mungu aliyekufanya kuwa na afya ulionayo? Bado uko na Mungu aliyekufanya mwalimu? Bado upo na Mungu aliyekufanya daktari? Bado upo na Mungu aliyekufanya mfanyabiashara mkubwa? Bado upo na Mungu aliyekufanya kuwa kiongozi? Je, bado upo na Mungu aliyekufanya ukapandishwa cheo kazini? Bado upo na Mungu aliyekuponya magonjwa, akakupa uhai, akakufanya kuwa na heshima ulionayo? Bado uko na Mungu aliyekufanya kuitwa baba au kuitwa mama? Nataka kila mtu ajiulize swali hili, kama bado yuko na yule Mungu ambaye alimfanya jinsi alivyo. Bado uko na Mungu aliyekutoa katika maumivu makali na kukupa heshima ulionayo? Au baada ya kustawi, baada ya kufika level fulani, umemdharau Bwana, umemwacha Mungu kama Yeshuruni? Tunaona andiko linasema kwamba Yeshuruni baada ya kunenepa, baada ya kustawi, baada ya kuanda, akapiga teke, akamwacha Bwana aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Je, mtu wa Mungu, majira nataka nikwambie kwamba bado uko na yule Mungu ambaye alikutoa katika shida na dhiki? Bado upo na yule Mungu ambaye alikutoa katika umaskini? Ni swali ambalo kila mtu anabidi ajitafsiri siku ya leo. Kama upo na yule Mungu, uamue sasa kurudi. Ndio maana ujumbe wetu unasema kwamba rejea upya kwa Bwana. Rudisha bidii ulizokuwa nazo mwanzo katika kumtafuta Mungu. Pale ambapo ulikuwa una fedha, pale ambapo ulikuwa una heshima, ulimtafuta Mungu kwa juhudi, lakini Mungu baada ya kukuinua, umeinuka na kiburi, umemsahau mwamba wa wokovu wako, umemdharau Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba rejea upya kwa Bwana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivyo mtu wa Mungu, yamkini kuna sehemu umepungua. Mungu amekubariki kidogo, kiburi kimeanza kuinuka. Mungu amekubariki tu kidogo, umeanza kuwa na kiburi cha uzima, umemsahau Mungu. Kama ni maombi ulikuwa unahudhuria ibada kila siku, lakini ukaacha tena kuhudhuria ibada. Ulipokuwa hauna fedha, ukija ulikuwa unahudhuria ibada kila siku. Hata pengine wakati wa sadaka, watu wanatoa sadaka wanamwambia Mungu, kinibariki nitakutolea sadaka. Lakini Mungu amekubariki sasa hivi hata kanisani uhudhurii tena. Upo busy na biashara zako, upo busy na kazi. Mungu amekupa mtoto, ulitafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini baada ya kupewa mtoto uhudhurii tena ibada. Unasema mtoto anasumbua. Uko busy na kulea ule mtoto ambaye ulipata kwa Mungu. Nataka nikwambie siku ya leo neno linasema rejea tena upya kwa Bwana. Usimsahau Mungu aliyokufanya. Usimsahau Mungu aliyekuinua. Usijenge kiburi ndani yako. Maana Mungu anasema kwamba alipokupa fedha na heshima, anataka urejee tena upya. Lakini sisi watu wa Mungu tumemsahau Bwana, tukarudi nyuma. Tumemsahau Bwana, tukaacha ile njia kweli. Tumemsahau Mungu aliyetuponya magonjwa, tukaacha tena kumtafuta kwa bidii kama tulivyomuomba. Pengine ulipokuwa mgonjwa uleka ahadi mbalimbali, ukamwambia Mungu, kiniponya nitakutumikia kwa uaminifu, lakini angalia maisha unaoishi. Wengine Mungu waliomwomba Mungu kwamba ukiniinua, ukinipa fedha, nitakutumikia kwa uaminifu, lakini angalia sasa baada ya kukuinua, angalia maisha unaoishi. Na yeye Mungu anasema, mbona sasa hivi ule mtu ameshakuwa mtu mkubwa, mbona ameshakuwa mwalimu, mbona ameshakuwa daktari, lakini ameniacha. Hivyo neno nasema kwamba rejea upya kwa Bwana. Na mimi nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, tunamtenda Mungu dhambi kwa sababu ya jambo moja tu. Tunamtenda Mungu dhambi kwa sababu tumesahau. Tunamtenda Mungu dhambi kwa sababu tumesahau wema na matendo makuu Mungu aliyotutendea. Unamtenda Mungu dhambi kwa sababu umesahau mahali alipokutoa. Tunamtenda Mungu dhambi kwa sababu unasahau matendo makuu Mungu aliyokutendea. Unasahau namna ambavyo alikuponya. Unamtenda Mungu dhambi kwa sababu umesahau ya kwamba alipokutoa katika magonjwa, umesahau alipokutoa katika maumivu makali. Ulipokuwa na madeni na umaskini, ulimtafuta Mungu kwa juhudi, ulimtafuta Mungu kwa moyo mmoja, ukahudhuria ibada kila wakati, ukawa mtii mbele za Mungu. Lakini baada ya Mungu kukubariki, umemsahau, umerudi nyuma, umemtenda Mungu dhambi, umeanza kutumikia miungu mingine. Ujumbe wa leo unasema kwamba rejea upya kwa Bwana. Nataka pia nikwambie, na mbaya zaidi, tumemsahau Mungu kwa sababu tumesahau ya kwamba hapa duniani siku zetu zinahesabika. Tumesahau ya kwamba hapa duniani tunaishi kwa muda mchache sana. Daudi anasema kwamba unijalie moyo wa hekima, niweze kuzihesabu siku zangu, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Hivyo mtu wa Mungu, matendo unayotenda, uovu unaotenda, kurudi nyuma uliporudi, ni kwa sababu umesahau ya kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ni kwa sababu umesahau ya kwamba hapa duniani tuna muda mchache sana na siku zetu zinahesabika. Hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, tafakari ni wapi Mungu alipokutoa. Wengine Mungu aliwatoa kijijini wakiwa wanachunga mbuzi, wakiwa wanachoma mkaa, akawaleta mjini, amewapa kazi. Lakini baada ya kupewa kazi, baada ya kupewa biashara kubwa kubwa, umerudi nyuma na kumwacha Bwana. Umeanza kumtenda Mungu dhambi. Umesahau hata kwamba pumzi ulionayo ni zawadi tu kutoka kwa Bwana. Hata uhai ulionayo ni zawadi tu kutoka kwa Bwana. Nataka nikwambie majira ya mtu wa Mungu, usikubali kuendelea kubaki katika dhambi. Amka urudi kwa Mungu. Amka urudi kwake, naye atakukubali. Damu ya Yesu ipo tayari kukutakasa. Damu ya Yesu ipo tayari kukuosha. Damu ya Yesu ipo tayari kukurejesha tena upya. Na Yesu ipo tayari kukurudisha tena upya mtu wa Mungu. Na ukirudi kwa Mungu atakupa amani. Amani ya Mungu ni amani inayopita amani zote. Yeye anasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Hivyo mtu wa Mungu, rejea upya. Yesu mwenyewe alisema kwamba amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Hivyo mtu wa Mungu, usikubali kubaki chini. Usikubali kubaki katika maisha ya dhambi. Maadamu unaishi, maadamu una uhai, ni mtaji mkubwa Mungu aliyokuachia. Amka utubu dhambi zako. Amka umrejee tena Bwana na kumwambia Mungu, nisamee, kwa maana uliponibariki, ukanipa fedha, ukanipa heshima, nilikuacha na kurudi nyuma. Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 2. Tusome kitabu cha Isaya 1 mstari wa 2. Kitabu kile cha Isaya 1 mstari wa 2. Kitabu cha nabii Isaya 1 mstari wa 2. Na mimi naenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea,
nao wameniasi. Narudia, sikieni enyi mbingu, tega sikio nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Yani ananiambia kwamba mbingu isikie na nchi isikie, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Nimewakuza watoto, nimewang'arisha, baada ya kung'aa wakaniasi, wakaniacha mimi Mungu. Nimewakuza watoto katika elimu zao, nikawafaulisha masomo, nikawapa kazi, nikawapa biashara kubwa, lakini baada ya kupata fedha, baada ya kuongezeka, baada ya kupandishwa cheo kazini, baada ya kuitwa mama, baada ya kuwa na heshima ulionayo, nawe umemwasi Mungu. Anasema kwamba upate kurudi siku ya leo. Ujumbe wangu ni kwamba rejea kwa Bwana. Ni wapi ulipomwasi Mungu? Ni wapi ulipoacha ile bidii ya kumtafuta Bwana? Tunapokuwa tuna shida na maumivu makali, tulimwangalia Mungu kwa juhudi. Tulikuwa na utii sana mbele za Mungu, tukiwa tunamwambia Mungu tutendee. Lakini baada ya kututendea Mungu, anatuangalia sisi tunaenda katika njia gani. Na nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, Mungu anakuangalia kama unampenda pale ambapo amekubariki, pale ambapo amekupa fedha na heshima na kibali. Hata wana wa Israeli kabla ya kufika nchi ya Kanaani, Mungu aliwekea kitabu cha kumbukumbu la Torati kwa ajili ya kuwakumbusha matendo aliyowatendea, kwa ajili ya kuwakumbusha njia alizowapitisha. Hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, yamkini umemtenda Mungu dhambi. Ulipokuwa kwenye shida ulimwomba Mungu kwa juhudi, ila leo amekuinua umemsahau. Rejea upya kwa Bwana. Rejea upya katika kumtafuta Mungu. Tusome katika kitabu cha kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 na 17 anamalizia. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 mpaka 17. Kitabu cha kumbukumbu la Torati 8 kuanzia ule mstari wa 11. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako na ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukumbusha kwamba mtu wa Mungu, Mungu aliyekutoa katika dhiki, Mungu aliyekutoa katika umaskini, mkumbuke Mungu aliyekutoa katika maumivu makali. Pale ambapo uliona haiwezekani hata iwe vipi, ukamwomba Mungu kwa juhudi, ukaelekeza moyo wako kumtafuta Bwana. Anasema kwamba utakapokuwa umekula na kushiba, kondoo wameongezeka, kama ni fedha umestarehe, heshima unayo, kibali unacho. Anasema kwamba usimsahau Mungu, ukasema moyoni mwako kwamba moyo wako usiinuke ukasema ni nguvu zangu na mkono wangu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wako watu ambao ulikuwa upo chini unamtafuta Mungu. Ulipokuwa maskini na maumivu makali ulimwambia Mungu nionekanie, lakini baada ya Mungu kukubariki umesahau. Kiburi kimeanza kuinuka ndani. Umeanza kusahau Mungu alipokutoa, ukaanza kumtenda Mungu dhambi. Anakuambia mchana wa leo, anakuambia majira haya, rejea upya kwa Bwana. Ulipokuwa una uzao, ulimtafuta Mungu, ulikuwa na utii mbele za Mungu, ulimtafuta Mungu kwa juhudi, ulinyenyekea mbele zake, lakini baada ya kukupa mtoto umeacha na kanisa.
Baada ya kukupa uzao umeacha na kumtafuta yeye, umemsahau, unamtenda Mungu dhambi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati wetu hapa duniani ni mchache sana. Rejea upya kwa Bwana naye atakubariki. Rejea upya kwa Bwana naye atakukubali. Usiendelee kubaki chini. Maadamu una uhai, Mungu anakuita urudi kwake. Damu yake Yesu ipo tayari kukuosha. Damu yake ipo tayari kukuinua. Damu yake ipo tayari kukutakasa kabisa. Naye Yesu ipo tayari kubadilisha maisha yako. Yupo tayari kubadilisha hatua za maisha yako. Hivyo rejea upya kwa Bwana. Angalia ni wapi ulipopunguka. Angalia ni wapi ambapo uliacha kumtafuta Mungu kwa juhudi. Kama ulivyomtafuta kipindi una shida, kama ulivyomtafuta kipindi una madeni, kipindi umaskini umekuzonga, kipindi ukiwa mgonjwa, rudi uanze kumtafuta Mungu. Nataka nikuachie swali mtu wa Mungu. Jiulize swali moja. Kama leo ingekuwa ni siku yako ya mwisho kuishi hapa duniani, je, hayo mambo unayoyafanya ungekuwa ukiendelea kuyafanya? Ukigundua kwamba hayo mambo unayofanya usingekuwa unayafanya, kama leo ingekuwa ndio mwisho wako wa kuishi hapa duniani, basi badilika mtu wa Mungu, urejee kwa Bwana na kutafuta uso wa Bwana. Urudi kwa Mungu na kumtaka Bwana na nguvu zake. Tuinue mikono watu wa Mungu, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa amani, tuko mahali hapa Bwana, wanao tumerudi mbele zako tena Mesia. Kwa moyo mmoja Bwana, mtazame mama huyu, mtazame kijana huyu Jehova Shama. Na amegundua kwamba ulipombariki alikuacha. Amegundua ulipombariki alirudi nyuma na kuacha matendo makuu na kusahau matendo uliyomtendea Bwana. Na ameamua kuinua mikono, ishara ya kusarenda Mesia, akiomba rehema tena, akiomba damu yako ishuke na kumtakasa, ili Bwana ukapate kubali tena majira mengine, mfalme wa amani. Na yupo tayari kurejea upya kwako. Yupo tayari kutafuta tena kwa bidii alizokuwa nazo kabla hajabarikiwa. Yupo tayari tena kurudi Mungu. Nasi tunaendelea kuomba rehema na neema zako, fadhili zako na msamaha wako Mungu. Utujalie neema ya kukujua zaidi, utufundishe njia zako, utuongoze katika kweli yako Bwana. Utukubali maana tumerudi kama wana mpotevu. Nasi tunaamini kwamba Mungu utatupokea tena na kutusafisha maovu yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Shangilie Bwana.